hatimaye hii hapa Big Snake kutoka Usonic Family na Catacombs Production. Wanasema 2019 tu ni mwaka mmoja hivi umeweza kupita. Kato kuna binti anamuita May kio zake na baadhi ya watu kutoka picnic. Alikuwa binti akisoma baadhi ya magazeti yenye picha mbalimbali. Jamaa alimstua. Eh, uogope. Anampenda ndo maana sometimes pia anajaribu kukaa karibu na binti, maana katika upendo wao ndo wako katika msingi. Kamba jaribu kuangalia hii. Alimletakiwa kama kisimu hivi. Basi binti libidi aichungulie ndani. Akakuta kweli ni kama kisimu lakini kina kamba. Sasa kazi yake nini ile kamba? Nitakuelekeza vizuri. Kato watu ni wengi. Huyu jamaa anaitwa Leonton. Anasema mimi naye kwangu koto koto na wasiliana namna hii. Anapenda sana kumsurprise binti lakini mambo yale bibi akawa pendi. Hai. Sasa leo hii watu wako wanajaribu kuangalia kuna samaki na dolphins. Walikuwa kirukaruka juu namna ile lakini si kitu cha kawaida. Chini ya maji mzee mzima. Ni bala blue. Kuna nyoka ambaye sio kawaida. Kitu nakita Big Snake 2. Kumbuka hii ni Usonic Family. Au ni young man, sasa the man voice tunde sambamba. Kato captain. Anajaribu kuangalia manake kwenye system yake kaona kuna kitu ambacho si cha kawaida. Kwa jinsi watu walikuwa kifurahia kule nje na kelele nyingi kuweza kuwatuliza na kuwa ni kazi. Akaba Brown kamana jamaa. Captain waga na kuwaga wawili. Sasa mmoja kaa usingizi umempitia jamaa kabidi ya mamse. Captain mwenze. Suje. Sasa bibie, watu wakataka kujua. Kama nawe nyamaza. Sasa chini ya maji huko ni bala. Yaani kuna nyoka ambaye si wa kawaida, ni mkubwa kinyama. Watu wote libidi wapewe medals. Wakapewa taarifa, kila mtu awe makini. Ghafla binti kile kitabu chake kadondoka, jamaa akawa kwanza kumpa. Mabinti wenzake pia wanamwonea gawivu. Okay, wengine wapenda kurelax kama jamaa wangu amepiga ngoma imepanda kichwani. Watu wampewa signal lakini hakuna mtu anaweza kukea. Kuna mtu anayejali. Binti alijaribu kusoma baadhi ya vitabu hivi ambavyo vilikuwa na picha samaki wakubwa pamoja na nyoka mbalimbali. Lakini chini ya maji kuna hali ambayo si sawa. Ndege wangani wanaruka. Kiticho binti hakuiona vizuri. Haya. Mambo haya miujiza baharini ni kawaida tu. Lakini watu wakuweza kujua hii ni manake nini. Wewe lete hiyo kana kumwonea baadhi ya vitu. Jamaa anapiga simu signal hakuna. Wapo katikati ya maji. Kibu. Ha. Kuna ngome inasumbua huko chini mzee. Watu wakatarifiwa. Chini hakuna mtu anayeona lakini captain anaona signal. Ngome kayanyoa meli namna hii. Oho. Koma juu. Era mbe msimama kama moja. Kibo. E bwana. Binti anataka kuteleza jamaa kabidi amshike mkono. Lakini kwa bahati mbaya binti aliweza kudondoka sasa. Kaninginia sasa pale kwenye chuma. Tay. Oho. Sasa. Haa, inabidi kusayira kura jinsi. Wee kaza hapo, shika. Kibo. Wengine inabidi watumize life support. Yeah. Wanakuwa nazivaa sasa. Tari kuweza kuweka jio maji kwa sababu hali ni mbaya tari. Ngoma hiyo. Hata jamele kamba likuwa mitegemea. Ikawa tari mekatika. Sasa ikawa ni shuli nyingine peo. Hapo ndani ya maji. Bwana kitu na kita snake. Big snake yukio ni sehemu ya pili. Tuliona ile ya kwanza na sasa hatimaye hii ni ya pili.
Okay. Wakajikuta sasa mtupo nje kidogo ya mwambao pwani. Hali ilikuwa si nzuri. Ase Katoli Yonton anazinduka namna hii. Hali ni mbaya. Yuko mtu alikoje kumsaidia? Amka. Hoi. Ase Leonton. Basi jamaa inabidi asimame. Watu wengine wako wapi? Hiyo ni baada ya zama kubwa kutokea. Wengine inabidi watumie fursa hii kuwasaidia wenzao. Maana hali ni mbaya, wengine wamezirai pia. Kwao nipata shika nguo kuchanika watu kujistiri magunia. Lazima mtafute mwenzio wa karibu. Asa walikuwa wengi wengi. Jamaa wengi, kaamka cha kwanza na mwita bibi May. May. Sasa. Anampenda sana. May. Jamani May iko wapi? Alipaza sauti yake mzee. Anamtafuta binti sasa. Watu likawa katika jambo. Wakawa katika jambo zito sasa. Kumbuka alimpa ile simu na sasa anajaribu kumpigia simu lakini bado hakuna kinachoweza kuwezekana. Kwa mbali wengine kwa juu ya miamba kule ushapanda, sasa hapa ni katikati kabisa ya kisiwa. Maana kisiwa hiki kilikuwa katikati kabisa bahari. Maana kisiwa manake ni eneo dogo la ardhi lilozungukwa na maji pande zote, na huwa asili ya kisiwa miti yake huwa si mirefu sana. Waliona wenzao kupono pili. Akambia bro laba bibi May atakuwa kule. Lakini hapo walipo kuna mtu aliweza kusanda hii ngoma hiyo. Ni mkubwa. Kibo. Anakonda kasome mzee. Ha. Bonge ya nyoka. Kibo. Aha. Hapo. Maana kuna mtu aliweza kutambua mwili wake. Sasa kio pale bala mpya inamka. Baba, angalia nyuma kule. Baba yako anataka kuingia jio jio. Chini ya jio kule. Oh, ngoma hiyo. Kibo. Haya sasa. Nilipita na watu 10-20. Tupa kule. Hello. Aha, ni noma. Na vuvirengita mzee. Akipita ni 10-20-30 kule. Yeah. Jamana wenge mzee. Anamuitaji bibi. Lakini tayari sasa shida ndo hiyo imeanza. We bro turudi na mkoki chani. Chani. Chani mambo. Apo. Yani unyoka. Ha. Anameza kinoma. Alafu anapomeza unafikiri unapeleka hapi. Tajua badai. Akaishia kwa sasa hivi. Wachache kwa ni hawe na umepona kidogo. Sasa jamaa lilia kwa sababu limona binti ndo hivyo amesha chukuliwa. Na hapa kuna jinsi ya kumsaidia. Watu naengalia jua. Lia tu katio gafa radio yake inampa signal. Sasa akaisi laba binti atakuwa hapa pa, lakini kuonana ni ngumu. Lazima binti atakuwa amemezwa na nyoka. Wewe mko kichani sije wishi waje jiu ta Leon tena amechanganyikiwa. Tashia gafla ando likuwa ma captain. Mana bonge ya shoka yu. Hayo shi yao chi. Wame yi shi chen.
Oho, watu wakachagulia na baadhi wanaweza kuogelea vizuri. Ilikuwa sasa ndugu zao ambao tayari haijulikani sehemu walikopelekwa na nyoka. Maana niliomeza ase. Jeu kwa liko tokwa hai ndo sijui. Wakajitenga wachache wao. Natumai alizunguka upono pili. Unyoka ni mkubwa. Lazima anaweza kuhifadhi mahali. Na atakuja muda si mrefu. Hapo pia kuna mzee wa makamu. Umri umekwenda kweli kweli. Na pia nakaa kama mzee anayejua siri hii. Na hakutaka kuambia kutokea mwanzo. Sasa watoto namna namkia. Wakati wanabishana, ghafla sauti tena. Kulikoni? Watoto inabidi wawe makini. Akachukulia mmoja. Chap. Che. Hayupo huyo. Yule anashanga kibo. Baba. Shudia ngome. Ni ulimi tu. Woho. Atupona. Habari yake imeisha. Ase. Bwana hiyo ni sehemu ya kwanza tu. Hii picha ni refu sana. Yes, na vitu upate katika mfumo wa seasoni. Yapo ikiwa ni sehemu ya kwanza. Nini kinafuata sehemu ya pili? Je, wale walikwenda kutafuta ndugu zao tuweze kuwapata? Mimi bado sijafahamu. Inakusii tuungane katika sehemu inayofuata, yani sehemu ya pili. Kumbuka ni young man sasa kutoka Usoni Family. See you soon.